hukumu manfaatahu qiyamu al-layl, masala inayofuata inazungumzia hukumu ya yule ambaye amepitikiwa na qiyamu al-layl. Huyu amepitikiwa bimaana yuwa swali qiyamu al-layl, kaja siku akawa amelala amechoka mpaka alfajiri. Manfaatahu qiyamu al-layl sallahu fi an-nahar, anayepitwa na kuikosa qiyamu al-layl basi ataiswali wakati wa mchana. Nassa alayhi al-Hanabila, nas wamehitaja al-Hanabila, wakhtarahu ibn al-Arabi min al-Malikiyya wa ibn Taymiyya wa ibn al-Qayyim wa al-Shawkani wa ibn Baz wa ibn Uthaymeen wa bihi aftat al-lajnah ad-da'imah. Na hii ndio kauli ya hawa na wavioni tuliwataja. Wa dalil min as-sunna an Aisha radhiyallahu anha qalat kana idha ghalabahu nawmun au waja'un an qiyam al-layl, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam ikiwa usiku utakuwa ni wenye kumghilibu hakuweza kuamka kwa uchovu, ama alikuwa aumwa ni mgonjwa hakuweza kusimama usiku, salla min an-nahari thintay 'ashrata rak'atan, Mtume sallam alikuwa akiswali mchana wake yani wakati wa duha rak'a 12, qiyamul layl ni rak'a 11 alikuwa akiswali, lakini kwa kuwa mchana hakuna witri alikuwa akiswali rak'a 12. Kwa hivyo ikiwa mazoea ya mtu kwa mfano ni kuswali rak'a 2 na witri 1, aweza kuswali rak'a ngapi? 4, ili usipite mchana na usiku bila yeye kufanya nini? Kufanya ibada.